pengine ndicho kimemfanya mwamuzi wa mchezo kusema hapana. Hamna kitu hapo. Ilianzia hii. Kupiga mpira moja mrefu sana huko. Lakini ndani ya boxi pale. Mohamed alimpush Solomon ya Domako. Na hapo ndipo ambapo ameponea Ghana. Mwamuzi aliona akasema hapana. Domako alifanyiwa foul. Ile control alifanya Nkuruma kama aliuseti vile mpira. Domako wakati anaenda kupambana akakutana na Mohamed Yusuf. Akakandamizwa na ikawa ndio faida kwao kwamba hapana. Haliwezi kuwa goli. Na Danland alikuwa ameshona mwamuzi amegoma. Wachezaji wa Sudan wakuona akawa anabeba mpira ende nao kati. Ndio kizaza kile. Dakika 4 zimeondoka kati ya 6 zilizoongezwa. Malizaje tayari Ghana ameshatishiwa hapo, anahitaji kuwa na tahadhari zaidi. Kadi ya njano inaenda kwa kosa Nkuruma, kadi ya kujitakia tu hii. Nkuruma amechezea njano tayari. Daniel ndio mtangulizo mwingine tena. Ameshaitokea Muzame katika nafasi za cross huku. Nafasi lakini ameikataa ile Damian Ibrahim. Anaweka salama Ghana. Bado anatafutwa. Hii ni alam Ghana kuwa macho. Bila shaka ndio tafsiri ya mchezo unaokwenda. Imeinuliwa nyingine ndani ya boxi Damian. Umakini wake ni nusuru Ghana. 5 dakika zimeondoka. Imesalia moja tu. Ghana amekoswakoswa hapa. Wengine wanafanya sala zaidi kuliko hata kucheza. Kama mambo yataisha hivi, Ghana watakuwa katika nafasi ya pili wakipanda kutokea chini nafasi ya tatu, na watakuwa wanapoteza mchezo wa pili mfululizo Sudan. Mchezo wa pili mfululizo Sudan baada ya kupiga 2-2 na Cameroon. Basi kinaweza kuwa ni kilio kingine cha 2-1 dhidi ya Ghana.